Aligani mtazamaji wa Lupiana Classic, moja kwa moja tuko live bila chenga na moja kwa moja tumeshaweza kuwasili mtaa huu, tumewasili mtaa huu na nimeona, unaona wananchi wenyewe, piteni tu wala haina shida, na nimeweza kupita huu mtaa ili niweze kujinadi angalau kidogo kama watu wanaweza wakanichagua hata kuwa balozi wa mtaa huu. Nikiwa balozi, basi hii mikaa yote wanayouza 2000 kopo, mikaa yote kopo litauzwa 500 na huyo mikaa, basi mimi naweza nikawa nailipia afu wananchi wanaichukua, na mkigombana, familia wakigombana, basi mimi kama mwenyekiti, basi mke anakuja analala kwangu kama siku tatu hivi, ili nimfundishe namna ya kutunza ndoa na mambo mengine yaweze kuendelea. Na nikuibie tu siri mtazamaji, kilichoendelea hapa, nasubiri raia wapite ili tuweze kutoa kusikia maoni, wamelichukuliaje hili jambo la mimi kuweza kugombea wenyekiti. Umeona wananchi kama hao, bwana mdogo, kuna mtoto amepita, bwana mdogo amepita. Bana mama, kwanza rekebisha kauli, mimi sio bwana mdogo. Rekebisha kwanza kauli, mimi sio bwana mdogo. Wewe sio mtoto. Wewe nani? Umeona sasa nani, subiri, ngoja kwanza. Wewe sio, wewe una miaka mingapi kwani? Ongea wewe basi unachotaka kuniuliza, achana na mimi kama una maana. Mtazamaji, umeona sasa, kumbe mtaa huu, watoto wa mtaa huu hawana adabu. Mtoto kama huyu anaanza kunijibu mimi mkubwa namna hiyo jeuri. Wewe mtoto mdogo, una miaka 3, unaenda kucheza wapi? Nani, usiondoke bana. Subiri, tunazungumza vitu vya kawaida. Una maana za una pointi? Kama una pointi mimi niondoke. Sawa, tuna pointi unazo? Pointi ninazo. Zungumza. Mimi nataka nigombee wenyekiti mtaa huu, na nimeshaahidi ya kwamba wakinipitisha, basi mikaa yote kopo la 2000 litauzwa 500. Na vipi, umefurahishwa mimi kugombea? Kwanza una akili timamu? Ona akili timamu unavyojiona. Umeona amesema kwa kweli kabisa, ana akili wazi kwamba nikigombea wenyekiti basi nyumba ya kwao ile kuna mapaka yanalia usiku, yanalia milio ya hovyo. Kwa hiyo yale mapaka ni yakamate, ni yaweke lockup, ndo jambo lake la kwanza. Amesema nikipata udiwani na mapaka ya mtaa huu ya rangi gani? Ya kijani. Ya kijani. Umeona amesema kumbe hayo mapaka yeye ndo anafuga, bwana, anafuga mapaka yanang'ata watu mtaani. Sasa kama anafuga mapaka yanang'ata watu, umesema mapaka hayo yakoje? Allah. Mbona mnanipiga? Mbona mnanipiga? Mimi nimekupiga. Mimi nimeshika mic, nimekupiga saa ngapi? Nimepita hapa, nimepigwa kofi hapa mgongoni. Nani? Mimi nimekupiga mimi? Aliyekupiga huyu hapo. Mimi nimempiga. Umeona kamekubali kwamba kenyewe kamemrukia mwanangu. Amekupiga huyu. Huyu ndo kwa hivi kaka, huyu mrefu, mimi nakupigaje mimi? Ameruka namna hii. Yaani huyu anaweza kafikia kweli, akili inakuja. Huyu anaweza kafikia hapa mgongoni anipige. Ameruka, yani ameruka hivi. Jaribu kugusa hapa. Unaona sasa? Huyu hawezi kufika hapa. Wewe ndio umenipiga. Mimi sijakupiga. Mimi sijakupiga kaka. Huyu ndo amekupiga. Mimi sijamgusa. Unajua sijamgusa bana. Sijampiga. Amekupiga. Haka ndo kamekupiga, amerukia. Kiana kwambie mwanangu. Umenipiga au hujanipiga? Mimi sijakupiga. Wewe umenipiga au hujanipiga? Mimi sijakugusa, na kufikiaje? Sasa je, niambie. Hapa simpo wawili. Mimi si nimepigwa mkiwa nyoo wawili. Na wapeleka polisi. Mtazamaji, na kipindi kinafungwa kwa sababu mtu ameshapata. Kipindi cha nini? Kipindi kinafungwa namna hiyo kwa sababu pameshachangamka. Kipindi kimechangamka. Kwa hiyo umenipiga, naongea afu unaendelea ni kipindi kimechangamka. Kimechangamka. Mimi sijakupiga. Huyu anadharau, huyu anadharau. Aliyekupiga ni huyu hapa. Mimi sijakupiga kaka. Sikilizeni. Nani? Sikiliza sasa. Sikiliza. Mtazamaji, umeona amekabeba tukio la liko live, ni mwizi. Unasikia? Wewe tulia. Ni tukio la wizi linani? Nani kaiba? Kaliko kimbia kale, ni kajizi kameiba maharage ya watu, mwananchi amepata. Kelele. Oya, kwa hiyo watu wakipita hapa mnawapiga afu naambia waezi, si ndio? Si tunacho maanisha, naongea na wewe. Kwa hiyo watu wakipita mnawapiga, si ndio? Hamna. Naongea na wewe. Unanielewa? Hamna.
Sasa kaka, mimi sina makosa. Sasa mimi sina makosa. Wewe unatulia. Mimi sina makosa kaka. Unatulia tulia. Na mimi sasa mimi nitatulia sina makosa. Mimi sijakupiga kaka, mimi sijakupiga. Sijakupiga sasa. Sasa bro, mimi nimekupiga saa ngapi? Sasa mimi nakupiga saa ngapi? Wangu jiheshimu usikie. Sawa, nimekuelewa. Sawa. Sawa, nimekuelewa. Hamna. Hakuna lolote hilo ni jibu kama majibu mengine ni mbwa tu kama mbwa wengine na siogopi lolote kumeshaacha mkapa.